kwa nini niendelea kukupa? Liata ya damu. Liata ya damu. Liata ya damu. Ujaoa? Sijaoa. Ati bibi. Sasa una plan kumuoa? Ah, kwanza. Sio malizana maneno bwana. Tumepanga tunaenda kwa wazazi kuona. Yangu na wewe imeisha. Kwenda na yeye. Ataisha niko na mpenzi. Mpenzi mgani? Yaani mimi niko na mpenzi mgani hata wewe ni mrefu baba yako. Unafungua nyumba wewe. Sasa. Waanze kesho sikuone kasini. You're called my boss. Yeah. You're not even my boss. Yeah. Your kazi wacha ishi. Niambia mtakula nini? Mtakula nini? Mtakula nini? Kumbe ulikuwa unapata kazi kupesa hapa ndio unaniteza unapeleka kwa msichana wako. Analeta kwangu. Unaolewa kama bibi wa pili. Mwangalie. Wewe ndio wajua. Hello guys, tushatafuta mjamaa mwenye alikuwa ameseviwa my love kwa simu. So tunataka tuongee naye story kidogo tumulize jina yake alafu ndio tujue itakuwaaje. Niaje? Hapo ha? Fiti? Kabisa. Ya mida nimekupigia simu, nikakuleta hapa hivi, so kuna issue inaendelea nataka suluhishe. Ya, so unajua nani hapa kwa watu wote? Najua Agnes, najua Simiyu. Najua Simiyu? Ya. So, unajua aje Simiyu? Simiyu unafanya naye kazi. Unafanya naye kazi? Unafanya naye kazi, ya msimamia hati. Ya. Na Agnes unamjua aje? Haa, huyu mrembo yangu bwana. Kumbe, gani? Na kuheshimu kama mkubwa wangu. Unaendelea kulala na bibi yangu. Unamheshimu. Huyu ndo anafanya sasa babangu anakufa na kushaisha. Kwa chini. Kwenda. Sichana kandoo hapa. Nyamaza. Ndio huyu mbaba wako. Kwenda uliachia bwana hapa na dress pen huko. Niko na yeye huko na baba yako. Niko na yeye, niko na yeye. Simiyo ndo kaheshima nilipo. Kaheshima gani nilipo yeye? Haya kaa chini. Kama ni hiyo kazi kaa nayo. Haya kama ni bibi ulitaka ndio. Utakaa bila kazi utaniambia huyo msichana wako. Ngana na wewe. Kwenda. Enda kwa tanesha nini? Utafuta kazi. Enda na yeye. Sawa, tatoa pesa wapi? Utafutwa kazi. Huyo msichana wako hakwenda wewe. Wewe. Nakwambia wewe nakwambia. Hata ni vizuri. Fanya vizuri. Sijawahi kukumbe haya. Kaa chini. Kaa chini bwana. Nimejua. Kaa chini. Baba Angel. Unasema kubie. Si babangu ni baby wangu, sawa? Unajua nini bibi wa 10 lakini sasa wewe unajua unijui na mimi sikujui. Wewe unajua huyu ameoa. Ongelelea tena kichwa hii.
mdosi wangu najua ameoa. Ako na bibi wa bibi moja na watoto wanne. Hata kama ako na 10, hata kama ako na 10, hata ni yeye yeye ananipenda na ananipea pesa. Wewe unanipea mimi unaenda kwa bibi. Anakutumia mwangalia kwa. Uyai onyesha kama una bibi. Sawa, wewe ulipata huyo msichana unatembelea kuja kazini. Unatembea mpaka na msichana wako kazini. Tunatembea. Hakukwambia ameolewa. Hakukwambia ameolewa? Nikwambia nimeoleka niko na bwana niko na wewe. Ama unatembea na mtoto wako. Mimi sina bwana, jumulishani yeta. So hii mtoto sasa. Mtoto ni wangu. Eti mtoto ni wake mpaka anaambiwa pia. Hey, Lisa baba Angel. Mimi ni mtoto wako kama wewe mtoto wako ri. Ya kuaje mko kihusia wa mapenzi yani. Mtoto wake. Mapenzi naingilia nyaje. Kuhusu ndio wala sikio. Wewe utaachana na babangu sawa. Hata unasema baba. Baba yako na unamdate hata wewe. Chana na mama yako. Kwenda. Niko kwa familia. Haya. Jipange na maisha yako. Wafanya mapenzi. Ajipange nini? Unamwambia jipange. Ajipange nini? Hayo mapenzi kingine kuna. Baba, ndio hivi mapenzi yanapangana. Acha ni wewe. Nani wako? Nani unaniacha? Unadhani vile uliniacha ni vya taniacha? Utashangaa. Unanipenda babe. Hakuna uniacha. Wacha hela sasa saluni kwa nini? Ni uniacha si vile taniacha. Saluni unapanua na kuongezea hela. Ile saluni yenye nilikwambia nilifungua na pesa ya chama. Acha nikuambia na huyo mpenzi. Nakwambia. Ukiwa una mwongozo utashangaa hapo naomba nirudi kwa nani arudi kwa arudi nenda huyu mbaba huko wenda ulipenda Kiswahili ni Kiswahili unataka Kiswahili unasikiaje na pesa Kiswahili na pesa na mapenzi mapenzi changa pesa mwangalie venye anakaa ni mbosi wa baba yako ni mbosi wa baba yako enjo huyu ni mbosi wa baba yako niangalie mtoto yake alafu angalia venye anakaa tui mbwa. Tunasema nini unamwita nini na mwisho? Wewe unamwita malaya nyinyi. Ndani kati ya sisi na nyinyi nani malaya? Nyinyi ndio malaya. Yaani baba na msichana wake. Wapi? Bora tunasikia mpiti. Hata kirisha. Sawa kwao, washaruka kwao. Haya. Sasa huyu akifuta kazi utaenda wapi? Mimi siwezi kosa chakula. Wala mara ni nini mdamo? Ya kumbe ndio unachukua pesa ya huyu rafiki yangu kwa babe. Hebu unapelekea kwa msichana wako. Eti ndio kweli ndio msichana wako mnazaa na yeye. Eti mpaka mnanionyesha madharau. Hiyo pesa hakuna, kazi hakuna. Chakula nini? Tarudi tu kwa nyumba pale pale na mimi nitakuwa nimeshaomba. Ngoja uone kama utakuwa. Wewe utaenda ushago huyo. Utaenda ushago huyo. Mwanzo kwanza ajejenga nyumba huyo. Na muona huruma sana kile kwa chakula ya mama yake huyo. Ah, ndio hiyo. Unakumbuka wakati nilienda kwako? Hakuna kitu. Hakuna mtu. Hata hiyo sala niona. Ile sala niliona. Kwa nini kuna hata ni kwa mama yake ulikuwa mama kweli unza pesa wapi? Mwenyewe pesa yako unaenda kupeleka kwa msichana. Wala jiuza ufunguliwe salon. Sasa ni eli mimi wewe sasa na baba yako. Acha na mtu. Brada bwana wewe. Na bado. Na bado asiingie kazi boy. Mwandike. Hata kuingia kesho asiingie kazi. Tuone watafanya nini. Na huyo msichana wake watafanya nini? Mtakula nini na huyo msichana wako? Atalala. Kama ni kazi hakuna mtu mwingine kufanya kazi. Haya, sawa. Atatafuta. Watu ni wengi wanatafuta kazi. Ati nini wewe? Sawa. Nini wewe? Cheki, acha nataka nikuulize. Mlikuwa umeenda Mombasa? Ah, Mombasa tukaa. Tumeshinda kwa siku tatu. Tumetembea kwa beach kubwa. Hata usieleze sana. Raha duniani bwana. Hata usieleze sana. Kuna kibe bwana. Ana beach la ngapi bwana? Nini? Sema nini basi? Nitakwambia. Nitakwambia mtu hapa. Gasolina. Afunga nienda wapi? Kasabulanga hapa. Kuja nifuni nifunga veli. Arudi. Hakuna. Arudi. Utaenda baba msichana wako huko na mtu unatoka. Unaenda mimi si wewe si mamangu sikujui enda na huyu mama. Ehe sasa huyu ndio you are babe. Baba yako na hata hivi unamwita babe. Na bando hizi za nini baba? Hayo hapa simuachi. Simuachi huyu hapa. Simuachi. Oh my god. Huyu amekupeleka kwake kama mwenanga kwa roho. Eh. Unajua? Huyu hajawahi nipeleka kwake. Mbona hajawahi kupeleka?
Atujafika kufika kwake. Umeficha kama bangi mwangalie. Kwenda. Nakula kama njugu mfukoni. Haya, sawa, tulia. Aibu hata huna. Sipiga kelele, hatutapata suluhisho. Nani ako na heshima? Wewe na msichana wako na mlete. Unaleta msichana wako unasema heshima. Baba enje heshima. Unajua heshima kwa hiyo. Unajua heshima. Hey, what do you mean? Nisha move on. Utafarara kesho iwacha tungoje. Nipalare, kwani kitambo umenipeanga pesa gani? Hivi yote ni pesa ya mpenzi, yote ni pesa ya mpenzi wangu. Mugani. Wewe unaenda kupenda kitu cha mpenzi sasa, si ndio? Unakuona hata wewe mwenyewe kile kidevu zao ndio kitambea kabisa. Ununuliwa kamusi sasa ya mapenzi, si ndio? Ile kidevu kitambea kwa Kiswahili. Kumbe unajua, na mbona huku inaitafuta ununue hiyo kamusi ya mapenzi uniletee kwa? Umeamua kupeleka ongelea, usiongeleshe mtu wangu hivyo. Nitamoa huyu niliye naye. Si mimi wa kwanza mbona hujaipeleka huyu kwa? Ama pia wewe unamchezea? Ah? Mimi niko na bibi. Ehe. Niko na bibi. Mama, mwangalie. Lakini nitampatia yake. Ongei sasa, ongei. Kwenda. Unasema nini? Ere. Urudi sasa nini ere? Unasema nini ere? Atinasema nini? Kupanga, mimi ndio kupanga. Mimi nakupanga. Si nini mnyamanze. Kwenye ile kunyeje ile nakupa ile. Nilia. Ile chumba kubwa ni lako. Unanipia mimba sasa saa hii unanionyesha. Ndio ndalea. Kaa chini basi sawa. Pesa ziko, hela ziko. Atipe. Pesa gani uko na nini? Uko na nini? Ndio hiyo sasa. Umeacha woi. Nakuhurumia. So wewe ndio ulifanya. Hapana, ile sare na mimi ni yangu. Unataka vitu za wenyewe. Mbona unalia venye ulikuwa unakula kama njugu ulikuwa unafurahia? Kama njugu nikula kamoja. Ndio maana unanipeleka nyumbani. Mimi niko sijakufa bado, niko uhai. Unanidanganyia mpaka unanipeleka Mombasa. Majumba zako hizi. Nishakuelewa majumba zote zinakuja kunyesha. Ah, ile ipo ndakupa. Ongeza hela, kwani nipanuke. Sasa utaona. Malaya wewe. Usirudi kwetu hatutaki malaya. Sisi ni tuna furaha. Wewe kilio kimeanza. Hata niari mimi nalia lakini kuna mpenzi ambaye sasa hata ameniambia kama uko na bibi akaniwekea pesa. Furaha kula na mtu wako ni furaha bwana. Hata unalala na msichana wako na ananiambia nani. Tuko sawa, tuko hivi. Kile anacho, kile anacho uko nacho. Au kukitumia. Huyu ni msichana wangu lakini sasa hivi. Hata mimi nasema sina mtoto, mtoto ni mwenye mmoja. Huyu Eriko amekuruka. Wewe umefanya makosa. Unajua huyu ameolewa. Nielewa kuna bwana. Na si vizuri, si kwa mwanzo sikijua kama ameona. Manake mimi huyu kaka kazini kuja na mtoto. Hauna akili, fikiri. Ndio hiyo sasa. Basi sio wewe kwa sababu ukikaa naye ameoa. Ndio ya pesa. Niko sawa. Hadi uko sawa. Sikuwa unanipenda. Hakupendi. Unanipenda. Mbona unalia? Unapendwa? Atarudi kwa. Kuna watoto wengi nimesikia. Wengi ni wangu. Watano ni huyu naingiza. Ashaingia. Watano ni huyu. Ashaingia watano. Bibi yako amekubaliana nayo maneno. Kwani ndio si atulie. Atulie. Akona kwake. Huyu akona kwake. Ndio sasa ndio nijue kama anijengea wapi sasa na hujanijengea kama. Kuonyesha ile jumba ile kulipa ni kuambia lako. Haya, sasa ndio nijue kama umeoa. Sawa. Ndio kuna kinataka kufanya tusuluhishe mambo. Unaweza nisaidie namba ya bibi yako? Ndio nijue kama umeoa. Ufanyaje? Wewe nisaidie tu simu. Nisaidie tu namba yako ya simu. Usipotezi wote. Wewe ndio unanipenda na wewe unanipenda. Najua uko na bibi mwingine na uko na ball yako wewe. So unaweza nisaidie namba yako. Mambo yamechamka. Nani ataongea sasa? Heshima tu ndakupa mwanzo cha mita hapa hivi. Ndakupa tu heshima. So unachukua advantage huyu juu ana do unamdate juu na uko na bibi. Leo mwanzo nikakutana naye kwa hapo niambia kama ameoleka ona. Unajua kama nimeoleka manake bwanangu alikuwa ameniacha ameniteza nipe pesa. Acha mwanangu ona. Wewe ndio unamwacha. Mbona basi wewe unaona makosa? Sasa mimi hii kesi imekuwa ngumu. Sasa wewe umeoa na una date huyu. Na huyu pia ameolewa na huyu.
Sasa ndio ni juu story ni ukweli. Saidia namba ya bibi yako. Wangu urudi. Tutaki malaya. Kwako. Eh, kaa huko kwa huyo malaya mwenzako. Baki huko kabisa. Hata ni heri sisi kuliko nyinyi nyinyi kwa baba na mtoto wake. Bali kiwa ngumu, urudi kwenyu. Aya direct. Ati ile mari nilitoa. Saidia simu. Sihitaji. Saidia simu niangalie ni ya gani namba. Kabisa. Ndio ndio ukweli uko wapi? Umesema unaitwa Eric? Bora nilipata mtoto ambaye si mpenzi wangu. Ehe. Majukumu yako ulikosa kutekeleza kama mzazi, mama mzazi uko. Mzee, kazi yako ni kulea watu, jia pesa. Hata msichana wako anaenda kutekeleza hiyo majukumu kazi eti na hata unalika mbele ya watu. Na una date msichana wako wa kuuza. Hata unatembea tu wewe ni mwanaume. Si ndio? Si tunafanya kesho. Na kuendelea kesho. Kuanzia kesho asiingie hiyo job. Tushamalizana hiyo. Asiingie hiyo kazi. Wewe unasema hivyo ndio wewe umeumwa. Kwa kitoka hapo uone tena. Kuna gazeti. Utakuwa homeless. Nenda uweke gazeti ujaze uuze. Nenda ukauze gazeti. Mambo ni makubwa haya. Haya sasa tufanye hivi. Tufanye hivi. Nataka nikuulize swali. Tutishi. Aya ni sawa basi, nataka nikuulize swali. Mbona ulipenda huyu na ulikuwa umeolewa? Hiyo ndio kitu lako unijibu. Mbona? Nilimpenda huyu kwa sababu alinipata mimi kama sina mpenzi. Mpenzi wangu ndio huyu baba Angel aliniacha na akaenda kukaa kwa msichana wake. So, sasa ninyi wote, mko na makosa. Si umeona? Bwana yake kuna makosa pia, wewe kuna makosa. Sawa? Si tumeleta huyu hapa amekubali mna date na wewe pia umekubali mna date. Mna date na akona bibi na ameoa na akona watu. Hakuna watoto. Sasa ikikuwa eti huyo bibi hakutaki, utaenda wapi? Na sasa unaenda kulala wapi? Juu yeye amesema hataki kuona kwake. Kwangu simtaki na simtaki. Eh. So utaenda wapi? Huyo yuko kwa nyumba, ako kwa msichana wake. Ako kwa msichana wake. Hiyo nyumba nyingine ni ya nani? Hapo urudi. Nitaenda kwa nyumba. Huko ndo anarudi. Huko ndo anaenda sasa. Huko ndo anaenda kukaa na mpenzi wangu. Si nyumba ni mbili. Nyumba ni mbili. Hiyo tunaenda kufunga. Ya msichana anaenda kufunga. Hiyo nyumba ni sawa. Na ile nyingine ni ya nani? Huko kwa msichana huko ndio unakaa, aufiki kwa hiyo nyumba uliniacha, aufiki kwa hiyo nyumba. Basi unaenda na huyo malaya wangu. Nakwambia aufiki. Hata wewe umekishua. Hata nisikuone kwa hiyo nyumba. Acha nikwambie, kama wewe ni mwanaume enda ukuje kwa hiyo nyumba, rudi kwa hiyo nyumba. Eh, nimepata lakini uliniacha kwa hiyo nyumba. Nakaa kwa hiyo nyumba. Unaenda huko kuna pesa mingi, siji whatever enda huko. Nini unanifuata kwa nini? Sinakwambia kama wewe ni mwanaume enda urudi kwa hiyo nyumba, usijaribu hiyo nyumba uliniacha hapo. Enda kwa msichana wako. Usijaribu wende ulienda kwenda. Acha nikupate kwa hiyo nyumba eti unakunye eti narudi hapo. Nipange vitu naenda wapi? Nakapanga vitu naenda wapi? Hiyo nyumba uliniacha. Kazi wiki. Nayo kwangu utatoka. Kwako wapi? Usienda kwa msichana wako. Huko si ndiko unakaa, siku hizi ndiko makao. Eti ndio bibi yako. Hata aibu hauna. Huko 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 kwa babangu. Na unamuita babe. Msichana wako. Umeulea. Ukimpanguza na umambarisha pampas. Na unarudi bado kuliko wapi nikivalisha pampas. Mtoto wake. Kweli kweli. Ni wako pia. Zilizana ni wako. Wake ni baba yake. Haya. Wewe ulikuwa unajua huyu yako na mtoto? Si useme bibi yake sasa. Wewe ulikuwa unajua yako na mtoto? Ah, mtoto aliniambia kuna mtoto. Ni mkubwa. Aliniambia ni mkubwa. Lakini hujawahi muona. Sijawahi muona, nimemuona. Ndio huyu. Umuona mimi mwana akikuja na baba yake kasini. Ndio huyu. Si kuwa unajua kwamba baba yake asharudia msichana yake. Alichukua ni bibi yake. Hapa mimi nashangaa, kuna mshangao hapa. Sielewi huyu jamaa. Mzao yuko sawa kule. Kama kuna kitu cha mchana. Mimi hakuna mali. Jamaa ni yangu. Sawa. Sina shida yote mimi. Kwa nyua yako. Sina shida yote. Ndio hii maneno ifike mali imefika. Ni mamake mwenyewe ndiye aleta maneno yote. Wakati namhitaji hayupo. Kiungetafuta msichana mwingine. Mwingine wa wako. Unajua na jirani. Niko na kuna kitu kimoja kule baramozi wangu. Sitaki kwenda nje. Sitaki kwenda nje niletee ugonjwa. Sitaki kwenda nje niletee ugonjwa. Haya. Mimi natena sana. Sasa juu pia wewe. Alinda niletee. Juu pia wewe uko na makosa juu unataka tujue kweli. Sawa? Unajua hii ndio ndo umeharibu. Sawa? Juu kama umeoa unafaa uheshimu ndoa yako. Unaelewa? Ya so juu hiyo makosa ulifanya kudate yule na ameolewa, hata mimi nataka nini nichunguze bibi yako, nimuulize kama ukweli ni bibi yako. Kama umeoa kuna watoto. Unajua lazima niende nichunguze hiyo maneno ndio nijue kweli. Unajua ndume bwana Yokuwa rahisi huma kuku moja wao. Ona. Sasa umeona umeharibu mambo. Unafanya huyu apay attention bwana yake. Mpaka bwana yake anaenda kwa mtoto. Hapana, hapana, si yeye amenifanya bwana. Yeye amenifanya mimi. Sasa unaona kama huyu akupay attention. Ndio aliniacha kwanza, ndio sasa nikaamua, sasa nikapatana na huyu. Akukuacha. Sio unasema akukuacha.
anaenda kwa msichana wake siku nyingine zinia tulienda anaenda kwa msichana wake siku nyingine wewe utanyamaza na kwambia alisema anaenda chama sijui wote za watu nitaleta nikiwa bibi wa 10 si ndio hiyo si ndio amekuwa kijua muhimu bora unaishi si ndio muhimu unaishi maisha sasa hapa guys kuna kitu inaendelea sielewi itabidi Eric dada kwa bibi yako Tarifa bibi yako ni niongea naye. Mpeleke wapi bibi yake? Hata wewe mpeleke wapi bibi yake? Wewe tulia. Nitapiga bibi yako simu mimi mwenyewe. Naenda ongea naye. Sawa. Ndio tujue ukweli uko wapi. Sawa. Mbona unataka kuchoma pande nyingine? Eh? Mbona unataka kuchoma pande nyingine? Si kuchoma. Si umesema umeoa. Umeshaniita nimekuja. Nimaliza story. Na ukasema umeoa. Ambapo niko na mpenzi ndio huyo. Ah, ungasema pia uko na mpenzi mwingine au kuna watoto wanne. Sikakataa ule. Sawa. Lakini ndio sio nyumbani. Kwani unanipeleka kwake ndio wewe? Shamba bibi kwa shamba. Umeambia bibi yako kuna bibi mwingine? Huyo mwingine yuko na watoto na haya. Mimi mwambie hata kama kijana anaenda kuzima. Eh, simngemwambia basi alimwambia fanya simu. Piga sawa. Piga bibi yake simu. Awashe moto kijana anaweza kuzima. Nimechukua hiyo namba. Nitapiga simu. Ndio kama ni kweli. Sawa. Eh, wewe utakumuita? Hata mimi nitaongea na yeye, mpigie simu. Haya. Eh? Alafu sasa mzae, unajua sasa ukifukuza huyu hakuna mahali anaweza kulala, sawa? So yeye ataenda. Da, yule mbaya. Aenda alale huko. Alale kwangu halali. Nyumba liko banga liko. Wengi sana. Eh? Ah, niko na banga na huyu ataishi ndani. Sitoki hapo kwa hiyo nyumba. Utatoka, unaenda kwa huyu. Usipishane na mtu kama huyu. Kwangu haendi. Luka vile ana kazi sasa kwanza leo, kwenda mwanzo. Ana kazi sasa hizi. Nishamaliza leo. Sasa unaona hata wewe utalipa rent na nini? Utaniambia utalipa pesa sisi sivi wote. Na mshana wako. Tunajia mingi sana kutafuta pesa. Baba yeye. Utapata pesa wapi? Utapata pesa wapi? Ukwenda shule ni kufanya huruma na kuandika kazi. Sasa hizi unasema unapata kazi. Unapata pesa. Wapi? Ngine wapi ya kunyamata. Kaa chini basi. Nini hiyo? Haya sawa, sawa. Unashikia. Utasikia mchana. Kwambie brother. Sijaribu kuwasikana. Kama unataka kunua kuna. Hakuna kitauma na hakuna. Sisi kuna huruma kuna. Hakuna vile utafanya. Hakuna vile unafanya wewe. Utapeleka wewe unataka kusilwa. Hakuna. Huyo mfuate amekuacha.